kuna wakati unaweza feel like yani nakupenda, unapendwa yani, ndio maana aliponikumbata nika feel high yani. Sikutaka kuamini kama Afrika hakuna real love. Real love ikanijenga niishi real love. Kumbe haikuwa real fake love yani. Mpaka huko ndio naifia yani. Ile kilele kimbiza kimbiza mpaka mountain hill. Kumbe mwenzangu alikuwa tired yani. Yani ule wakati ambao moyo una desire yani, akaitupa red card yani. Yani ndo akanifanya ni hate love yani. I hate you love.